Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Kama unafuraha punga mkono namna hii asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya jinsi alivyotufanikisha kufika katika sabato ya leo. Natambua wako wengi walitamani kufika lakini hawajafika. Lakini sisi Mungu ametuchagua na ametuleta kuja kumwabudu. Nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe ambaye umechagua kuja kuabudu nasi katika kanisa la Adventista wa Sabato Kirumba. Jisikia kwamba Mungu amekuchagua rasmi. Ndio. Tunazo account zetu katika mitandao ya kijamii ambazo zinamilikiwa na kanisa la Adventista wa Sabato Kirumba. Andika Kirumba SDA Church katika YouTube na hata katika Facebook, utatufuatilia pale. Katika utaratibu wa siku ya leo, tunakwenda kumtukuza Mungu kupitia uimbaji, kupitia nyimbo za sifa, nyimbo za shukrani, na tutakwenda kutoa sadaka zetu za kumshukuru Mungu kwa namna alivyotuvusha mwaka 2021 na sasa tunaingia 2022. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wewe unayetufuatilia kutokea mbali, tafadhali chagua kubaki katika channel hii ya Kirumba. Chagua kuabudu nasi siku ya leo. Nina hakika hutajuta. Maana Mungu analo jambo kwa ajili yako. Hutabaki kama ulivyo. Karibu. Na ushirika.
Walikuwa ni Michael Robinson pamoja na Bi Mary. Kwa bahati mbaya baba yake Robert alifariki wakati Robert akiwa na umri wa miaka 8 tu. Na kwa sababu alikuwa akifanya kazi
kama mtumishi mdogo tu katika serikali ya sofa. Kwa hivyo familia ilianza kutaabika kwa sababu ya kipato kidogo. Japokuwa mama yake alizaliwa kutoka katika familia ya kitajiri, lakini baba yake hakutoa msaada wowote. Hii ni kwa sababu mume wake alikuwa ni wa hali ya chini. Hali hii ilimsababisha Robert aache shule na kuingia mtaani kutafuta pesa kwa ajili ya kujikimu mahitaji ya familia. Kwa hivyo Robert aliendelea kuhangaika na maisha hayo, lakini pesa zikawa hazitoshi hata kidogo. Kwa hivyo alipofika umri wa miaka 14, mama yake alimwambia aende jiji la London ili akatafute kazi. Na alipofika pale alipata kazi saluni ya kunyoa nywele. Na alifanya kazi pale kama kinyozi msaidizi. Kazi ile pia haikumpatia pesa. Kwa hivyo alijikuta ameingia katika makundi ya wahalifu. Kwa hivyo Robert alifanya kazi ya saluni mchana, alafu usiku akaingia katika magenge ya wahalifu na kufanya hizo kazi za uhalifu. Na hadi ilipofika wakati alipokutana na mhubiri mashuhuri anaitwa George Whitefield. Hapa ilikuwa ni Disemba 10 mwaka 1755. Robert alimpokea Yesu na akaamua kuwa mhubiri wa injili. Aliendelea hivyo akihubiri injili na akawa mhubiri mwenye mvuto sana. Baadaye akawa mchungaji wa kanisa la Kibaptisti, na akaendelea hivyo, na baadaye tena akabatizwa katika kanisa la Kimethodist. Akaendelea kufanya kazi ya injili. Lakini baadaye alijikuta sio mtu mwenye furaha. Akapoteza furaha kabisa. Lakini wakati huo ndipo alipopata wazo la kutunga wimbo wa Kristo wa neema yote. Na msingi wa wimbo huu ni katika kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 7 fungu la 12. Na hapa alikuwa anataka kujenga wazo katika neno Ebenezeri, ambalo ni kwamba hata sasa Bwana ametusaidia. Na wimbo huu aliutunga akiwa na umri wa miaka 22. Robert aliendelea na kazi ya injili, lakini baadaye alikengeuka. Akaenda katika makundi tena ya ajabu, akawa mtu wa ajabu sana. Lakini siku moja akiwa safarini akakaa na binti mmoja. Binti huyu akaanza kuimba wimbo wa Kristo wa neema yote. Na aliwimba kwa hisia kali sana. Kiasi kwamba hakujali hata abiria wenzie kama anawasumbua na kuwapigia kelele. Baadaye binti huyu aligundua kwamba kuna mzee mmoja amemkazia macho, akimwangalia sana huku akitafakari na huku macho yake yakidondokwa na machozi. Hasa alipoimba ubeti wa pili na watatu. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku. Salama aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake. Akatoa damu yake nipone hatarini. Robert aliendelea kutokwa na machozi. Na binti yule akamuuliza, mzee una nini? Robert akamjibu, mimi huyu nisiye na furaha ndiye mtunzi wa wimbo huu. Basi akamwambia, mzee, vijito vya rehema vingali vinatiririka. Robert ujumbe huu ulimgusa sana, na akaamua kurudisha uhusiano wake na Yesu. Na tangu siku ile Robert akarudisha uhusiano wake na Yesu kwa kupitia maneno ya wimbo wake mwenyewe. Kisa hiki kinatufundisha nini sisi wa Kristo? Kisa hiki kinatufundisha tusiache kufanya yale mambo ambayo yatatukumbusha ukaribu wetu na Mungu. Imisha mo yo wa
Baraka zake.
mahitaji. Tuliza rehema zake, baraka twaziomba. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini sote tunamtukuza Mungu katika roho na katika kweli. Amina. Katika maisha haya tumekuwa tukikutana na changamoto nyingi. Wengine magonjwa, wengine maumivu, wengine kutengwa, wengine hata misiba. Ndipo Paulo anatuambia, wapenzi na wasii kwa huruma zake Mungu itoeni miili yenu. Hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Nasemaje? Tunapokuwa tunakutana na changamoto za namna hii, machungu, maumivu, tunapaswa kuendelea kumtumikia Mungu na kuitoa miili yetu. Maana mwisho wa siku ndio ibada yetu yenye maana. Leo tunamshukuru Mungu kwa namna alivyotuvusha. Lakini wengine tukiwa tumekumbwa na maumivu wakati fulani, tumeondokewa na wapendwa wetu. Wapendwa, katika haya yote tunatambua ya kwamba iko siku machozi yetu yatafutwa. Tutamsifu
Yesu Mwokozi kwa hakika umetungwa na watu wawili, mtunzi wa kwanza akiwa Fanny J. Crosby ambaye alizaliwa mwaka 1820 na kufariki mwaka 1915 kutoka katika mji wa Putman, New York. Huyu alipoteza uwezo wa kutazama wiki sita tu baada ya kuzaliwa kutokana na uzembe wa madaktari. Lakini Bwana hakumwacha, bali alimbariki sana kwa kumpatia karama ya pekee ya utunzi wa nyimbo. Na mtunzi wa pili ni Phoebe Palmer Knapp. Huyu alizaliwa mwaka 1839 na kufariki mwaka 1908. Huyu alikuwa binti wa mwinjilisi mwanamuziki pia. Alijaliwa karama ya utunzi na uandishi wa nyimbo na alifanikiwa kutunga nyimbo yapata 500, nyimbo 500 katika maisha yake. Historia inaonyesha kuwa Phoebe alitunga tuni ya wimbo huu Yesu Mwokozi kwa hakika mnamo mwaka 1873, na aliendelea kufanya hivyo akifanya mazoezi ili ile tuni isisahaulike. Na siku moja alimtembelea rafiki yake Fani na akacheza tuni ya wimbo huu kwa kurudia rudia. Alipogundua kuwa rafiki yake Fani hii tuni imemkolea, hivyo akamuomba atunge maneno ambayo yangeweza kukamilisha wimbo huu. Baada ya kumsihi sana Fani atunge maneno, alicheza mara ya pili na akagundua kuwa Fani alikuwa amepiga magoti akiomba. Alipocheza kwa mara ya tatu, Fani alianza kutaja maneno ya wimbo huu, Yesu Mwokozi kwa hakika.
ambao ni wimbo maarufu hadi hivi leo. Maneno ya wimbo huu aliyatoa katika kitabu cha Yohana wa kwanza na ile sura ya tatu fungu la pili. Mtunzi wa wimbo anasema, Yesu Mwokozi kwa hakika unipa furaha na amani, na damu yake inanitakasa. Mpendwa, ni kweli kabisa, Yesu atupae furaha kamili, amani na tumaini. Mara tunapojitoa kwake, tunapata raha kutokana na uwepo wake. Kwa yeyote anayejitoa kwa Yesu, malaika hudumu kufanya kituo wakimzungukia na kuwaokoa. Hivyo basi, kwa dakika ya maisha yetu, lazima tujisalimishe kwa Yesu ili shughuli ya utakaso na ulinzi iwe endelevu ndani yetu. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa salama katika ulimwengu huu wenye dhiki nyingi, na hatima ya yote tutakuwa na uhakika wa kumwona Yesu ajapo tuingie naye katika makao ya milele. Yesu Mwokozi kwa hakika. Yesu Mwokozi kwa hakika unipa furaha na amani, mrithi wa wokovu wake, natakaswa kwa damu yake. Habari hiyo wimbo wangu daima nitamsifu Yesu. Nijitoapo nina raha, na kwa imani namwona Bwana aniletea malaika, wananilinda niokoke. Habari hiyo wimbo wangu nitamsifu Yesu. Habari hiyo wimbo wangu daima nitamsifu Yesu. Hali na ma katika Yesu nabarikiwa, nikimngoja kwa subira wema wake unanitosha. Imani itamsifu Yesu.
ushindi, ushindi wa utukufu washinda dunia. Piga kambi milimani, askari wa Kristo, amka mwende vitani, usiku na kuja. Piga vita vya imani, nguvu utapata. Kwa imani tutashinda, sisi tuwashindi. Ushindi wa utukufu washinda.
yanaweza yatuzuia. Lakini tukishafika pata kuwa giza, tukifika mbinguni itakuwa furaha halisi, tukimwona Yesu sote tutashangilia. Hapa pana uwepo wa Bwana. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Nafsi yangu imeonionea shauku nyua za Bwana, na kuziondokea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Shomoro naye ameona nyumba, na mbayomayo amejipatia kiota, alipoweka makinda yake kwenye madhabahu zake. E Bwana wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu. Heri wakaao nyumbani mwako, waka wanakuimidi daima. Neno moja nimelitaka kutoka kwa Bwana, nalo ndilo ninalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika siku moja katika nyua za Bwana ni bora kuliko siku elfu. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema ya uovu. Njoni basi, njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukurani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya vilima ni vyake. Sisi ni kazi ya mikono yake, kondoo za malisho yake, watu wa miliki ya Mungu. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja tena
kwa umoja. Na roho na bibi arusi wasema njoo. Naye asikiae na aseme njoo. Naye mwenye kiu na aje. Na yeye atakae na ayatwae maji ya uzima bure. Francis Ridney Harvey, yeye alizaliwa mwaka 1836 Disemba ya 14 katika mji ule wa England. Binti huyu wakati alipozaliwa, katika utoto wake alionyesha mapenzi mazito sana ya kuimba nyimbo, lakini pia si tu kuimba nyimbo, kutunga mashairi mbalimbali, na si tu kutunga tu, kufika mahali katika kupenda mambo ya Mungu katika maisha yake. Bibi yake aliwahi kusema ya kwamba, binti wewe, siku utakapokufa huenda utakufa ukiwa unaimba, na utapenda kusikia tu ya kwamba ilipofika mwaka 1879 Juni ya tarehe 3 akiwa na miaka 43 akiwa na miaka 43 binti huyu kweli akafa. Na wataalamu wanaosimulia kisa chake wanasema alipokuwa anakufa, alikufa huku akiwa anaimba kama bibi yake alivyowahi kusema. Huyu binti katika miaka fulani katika maisha yake aliwahi kutembelea sehemu moja kwenye makumbusho. Akafika mahali akaona maneno yaliyoandikwa huko Germany ya kwamba nimefanya hivi kwa ajili yako. Wewe umefanya nini kwa ajili yangu? Maneno aliyoandika katika lugha ya mkoloni inayosema I did this for thee. What hast thou done for me? Haya maneno aliyaona katika mwaka 1858. Akayapenda mno na yakabaki yakiwa kwenye mwangwi wa kichwa chake. Aliporudi tu nyumbani, alikaa chini akachukua kipande cha karatasi na yeye akaanza kuandika maneno yaliyoingia kwenye moyo wake kama maneno yanayoonyesha ya kwamba kama hivyo ndivyo Mungu alivyofanya kwa ajili ya watu, je, watu wamefanya nini kwa ajili ya Mungu? Siku moja akagadhabika tu kuona ya kwamba maneno yale hakuyaona tena kama ya maana, akakunja kunja karatasi na akaweka katika mahali fulani unapowekea taka, na taka zile zikachomwa. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, wakati taka zinachomwa, karatasi ile ambayo ilikuwa na maneno aliyoandika binti yule ilipeperuka na ikaenda tena katika mikono yake. Baba yake akamwambia usichome maneno hayo, yaandike tena, yasomwe tena. Habari nzuri ya kufurahisha ni hii: wakati binti huyu alipokuwa anaugua na hivyo anajua ya kwamba anakwenda kulala mauti, aliomba ya kwamba katika jeneza lake waandike maneno haya katika lugha ya Kiingereza: the blood of Jesus Christ his son cleanses us from all our sin. Yani damu ya Yesu Kristo mwanawe inatusafisha makosa yetu. Binti huyu katika mwaka huo 1858 aliandika maneno hayo, maneno yaliyobaki kuwa wimbo namba 98 ambapo leo tunawimba. Unasema nilikupa wewe damu ya moyoni ili uokolewe, winuke ufuni. Nimekunyima nini wewe? Wewe umenipa nini? Nimekunyima nini wewe? Wewe umenipa nini? Nilikupa miaka yangu duniani upate inuka kuishi mbinguni. Nimekuletea huku duniani pendo na wokovu zatoka mbinguni. Anasema nimekunyima nini wewe? Wewe umenipa nini? Nipe siku zako udumu mwangani, na taabu yako uingie rahani. Nafsi, nafsi, pendo mali, twae Emanueli. Nafsi, nafsi, pendo mali, twae Emanueli.
swali kubwa mchana wa leo. Na ni Mungu anauliza. Niambie nimekunyima nini mwaka 2021? Kipi sinachotakiwa kufanya ambacho sikufanya katika maisha yako? Nijibu, nimekunyima nini? Ni kweli kuna siku sikukupa chakula, lakini nilikuvisha mavazi. Ni kweli kuna siku sikukupa mavazi, lakini nilikupa chakula. Nimekunyima nini wewe? Ni kweli sikukupa mtoto, lakini nilikupa ndoa basi. Wewe nimekunyima nini wewe? Ni kweli ya kwamba sikukupa elimu, lakini nilikupa biashara. Nimekunyima nini mwanangu? Kipi sijakupa? Ni kweli kwenye ndoa yako sikukupa amani, lakini at least nilikupa mahali pa kupumzika unapoingia jioni. Kipi sijafanya kwa ajili yako? Ni kweli mwanangu, kuna wakati niliruhusu msiba katika nyumba yako, lakini wewe ni shahidi, kuna nyakati pia niliruhusu sherehe katika nyumba hiyo hiyo. Nimekunyima nini wewe? Kipi sijakupa? Ni kweli kuna wakati niliruhusu uwe na ugonjwa, lakini nilikuponya basi. Nini nimekunyima wewe? Ni kweli nimeruhusu unaugua, tena watu wanasema ni ugonjwa ambao utakuwa, lakini hata wewe ni shahidi, kwani umekufa? Nimekunyima nini wewe? Kipi sijafanya kwa ajili yako? Ni kweli nimekunyima gari sijakupa, lakini nimekupa miguu inayotembea isiyochoka. Kipi sijakupa wewe? Niambie nimekunyima nini wewe? Nimekunyima nini? Hiyo sio hoja. Mwanadamu hakomi katika kuomba kitu kutoka kwa Bwana. Kadiri maisha yanavyozidi ndivyo mahitaji yanavyozidi. Nakiri, huyo ni Mungu anasema. Huenda kweli kuna kitu unanililia. Kuna kitu uliniomba mwaka 2021. Ni kweli sijakupa. Japo na wewe ukichunguza katika kina chake, kuna vitu pia nimekupa. Lakini swali kubwa mchana wa leo, samahani kidogo, wewe umenipa nini? Kipi wewe ulichonipa? Kipi unaweza ukasimama ukajivuna ya kwamba hichi nilimpa Bwana? Kipi? Maana hata ilipoitwa wito wa ujenzi wa kutoa, ulitoa ahadi tuna hujakamilisha. Kipi wewe umenipa? Hata wakati fulani niliona ukiwa unakaribia kupata ajali, lakini kaepusha ile ajali, na wewe ukatoka mzima. Gari yenyewe imeumia, lakini wewe peke yako uliyotoka. Haya, mimi nimekuepusha na ajali. Tutulie kidogo, tukuulize swali na wewe. Wewe umenipa nini? Nachoambulia kwako ni madebe unayopiga kama umeingia mwaka mpya. Nachoambulia kwako ni kuona umenunua suti mpya kwa ajili ya mwaka mpya. Nachojiona kwako ni kiomba umenunua meza mpya kwa ajili ya chakula chako tena. Nachoshangaa ni kwamba kuna vitu unafanya tena kwa ajili yako. Eti umeongea gari. Awe umenipa nini? Nini? Nini umenipa katika maisha yako? Nimemwomba Bwana katika mwaka 2022 anisaidie. Kila siku inayoamka katika siku Mungu atakayonijalia, nimwambie Mungu, kwani wewe leo unataka nini kutoka kwangu? Nikupe. Na wewe ucheke Mungu kwamba una mtoto duniani. Bila shaka hata Mungu leo unacheka kwamba nahubiri kwa ajili yako. Jina lako nalitukuzwe. Samani kidogo, wewe umempa nini? Njoni basi. Tusujudu. Tuabudu. Tupige magoti mbele zake. Yeye aliyetuumba. Tumtolee yeye kile ambacho twaweza kusema ni sadaka, ni agano, ni kumbukumbu, ni alama ya kwamba tarehe ile alipotuvusha tulimwabudu Mungu. Ile siku ya kwanza ya juma tulimwabudu Mungu. Ile siku ya sabato ya kwanza tulimwabudu Mungu. Na ngoja niwaambie, msingi unaochora leo ndio mwenendo utakaokuwa nao katika mwaka mzima.
na kutia moyo katika jina la Yesu. Kwa kuwa umeamua kuanza na Bwana, tembea na Bwana.